Hata hivyo, Raila ameahidi kuendelea kutetea mabadiliko ya kikatiba iwapo ataibuka mshindi katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais mwaka ujao. Amesema iwapo mwiko wa BBI utavunjika siku ya Ijumaa, atarudi baada ya uchaguzi kushinikiza mabadiliko sawa na yale yaliyopo kwenye BBI, lakini kwa sasa muda wote unawekwa katika kampeni zake za urais. Hata hivyo, Raila amesusia kutoa maelezo mwafaka ya iwapo muungano mpya wa ODM na chama tawala cha Jubilee ndicho chombo atakachosafiria kwenda ikulu. Mazungumzo yameendelea kati ya Raila na viongozi wa muungano wa OKA kuhusu iwapo viongozi hao watamuunga mkono Raila kama mgombea wa urais atakayemenyana na Rais William Ruto mwaka ujao. Hii leo, Raila ameungana na vinara wa muungano wa OKA katika mkutano wa pili ulioagizwa na Rais Kenyatta huko Mombasa. Ya Uhuru wamekuwa wandani tangu maridhiano ya handshake mitatu iliyopita, huku wakipigia debe kupitishwa kwa mapendekezo ya ripoti ya maridhiano ya BBI. Wawili hao walipata pigo Mahakama Kuu ilipositisha kutekelezwa kwa ripoti ya BBI ambayo baadhi ya wanasiasa wa mrengo wa naibu rais William Ruto waliipinga vikali. Ripoti ya BBI katiba ikiwemo kuongezewa kupanuliwa kwa idadi ya wabunge, kuongezeka kwa muda wa kulipa mikopo ya masomo ya juu na mambo mengineyo. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi. Naam, asante Waris.